wote tuseme baba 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 wote bado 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 was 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 Nataka tuseme kwa sababu ya mama Martha sasa. Sema mama Martha mama Martha mama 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 Martha mama. Leo tunahitimisha kinachofuata, wote tunaenda kupiga kura, si ndio? Tunapiga kura kwa nani? Shindi kwa nani? Tunampigia kura nani? Wanaosema watampigia kura weka ngumi juu. Alafu pia weka ngumi kushoto, kulia. Kushoto, kushoto, kushoto. That's what you have. Wewe. Tunakanyaga, kanyaga kama pigo za nafiki. Kanyaga kama mbea si rafiki. Kanyaga kama fisi ana akolesha ko. Kanyaga wase shebu kubandia klabu kumbomba bia sekuni vibi chef. Asa tuende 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 go wale kana uzushi masha mfake nuksu kuda nabo maufi baka max wee wee ya kanyaga. Come on, I'll just say, Sanko, when I walk on down. Yes, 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 champagne in Guinea. Usalilo lokote usukina kutuze nabete kana uchola minana kwa usalilo loko na mutukia chibude utaka ulewe Sasa shuma kawoko zawoko yani kama na shamba boko yani boko woko woko sasa sasa shuma kaka sho komesha yani yoko nyacha oya oya mikono juu.
mama Dangote. Makofi mazuri ya Diamond. Aya.